Asante kwa kuendelea kuungana nasi na leo ndani ya nukta katika historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni mwa Ramadhani ama Ramadhani ya kwanza katika mwaka wa kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kukaa itikafu katika kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la mwisho. Kisha baada ya hapo akasema kuwa hakika mimi nimeiona Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, walakin nimeisahau inapatikana katika siku gani ndani ya kumi hili la mwisho. Na akawahusia maswahaba ambao walikuwa nao pamoja nao kwamba wakithirishe kufanya ibada ama wajitenge katika kumi hilo la mwisho kuhakikisha wanautafuta usiku huu wenye cheo. Kwa hivyo basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutambua kuwa usiku unapatikana katika kumi la mwisho, basi katika miezi iliyobakia ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani alikuwa akijitenga ama akikaa itikafu katika kumi tu la mwisho paka kufariki kwake. Kwa hivyo basi mtazamaji, sasa hivi tunaelekea katika kutafuta huu usiku wenye cheo ama tunaelekea katika kumi hili la mwisho. Inapaswa tufanye bidii na jitihada sana katika kuhakikisha tunafanya ibadati mbalimbali mpaka tuweze kuhudiriki usiku huu wenye cheo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aze kutujalia tuwe ni wenye kupata kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi mtazamaji, twende mapumziko mafupi kisha tutarejea.